Agano na shetani sehemu ya tatu. Nini sasa kinachofuata? Kelvin akawaza kichwani akiwa katikati ya njia panda. Kwa kuwa bado alikuwa na woga moyoni, akaamua aende nyumbani kwa rafiki yake. Akakatiza kwenye mitaa akiwa na mawazo mengi. Hakuwa na uhakika wa maamuzi aliyoyafanya, lakini pia upande mwingine wa akili yake alijihisi kama moja ya watu wenye mafanikio. Aliwawaza wanamuziki wakubwa nchini. Alitamani sana kuwa kama wao au hata zaidi ya wote. Taratibu akatembea hadi kwenye nyumba ya bwana Mtembwa. Kupitia dirisha lililofunikwa kwa viroba vya gunia pamoja na maboksi, akaona mwanga hafifu wa kibatari. Akajua kuwa bwana Mtembwa alikuwa bado yuko macho. Bwana Mtembwa alifahamika na watu wengi kama ombaomba kutokana na ulemavu wake wa miguu pamoja na mikono. Lakini Kelvin alijua siri ya rafiki yake. Mtembwa hakuwa kilema, ila alikuwa na kipaji cha kukunja mwili wake kwa namna ambayo ni kazi kwa mtu asiyejua utaalamu ule kugundua kama bwana Mtembwa sio kilema. Kelvin akasogea hadi jirani ya chumba cha Mtembwa. Kabla hajabisha hodi, akasikia sauti ya kike ndani ya chumba hicho. Akajikuta akitabasamu, akawaza kuondoka, lakini roho yake ikasita na kujikuta akimuita rafiki yake kwa sauti ya chini, "Mtembwa!" Mtembwa akaitika kwa mshangao na kutoka baada ya kuitambua sauti ya rafiki yake. Haikuwa kawaida kwa Kelvin kwenda nyumbani kwa Mtembwa tena katika mida kama ile ya usiku wa manane. Mtembwa alihisi kulikuwa na tatizo. Kelvin akaanza kucheka kwa sauti na kumwambia Mtembwa, "Inaonekana mikono ya watu imekupatia madini mengi bwana Mtembwa." Mtembwa akamtazama Kelvin pamoja na gitaa lake kwa dharau na kisha kumjibu, "Si madini bali ni shaba. Na ni aibu kuona si vidole vyako tu, bali hata sauti yako haikupati chochote." Wote wakajikuta wakicheka kwa pamoja. Mtembwa akafunga mlango na kusogea pembeni kidogo ya nyumba yake, kwani alihisi Kelvin alikuwa na jambo analotaka kuzungumza. Kelvin akavuta pumzi na kumtazama Mtembwa, kisha akamweleza alichokifanya. Mtembwa akastaajabu sana. Uso wake ukaonyesha hofu kubwa. Akautazama kwa umakini uso wa Kelvin uliokuwa hauonekani vizuri kutokana na mwanga hafifu wa mbalamwezi. "Kelvin, unajua ulichokifanya?" Kelvin hakujibu, lakini machozi yakaanza kumlengalenga. Akaanza kujitetea kuwa hakuwa na jinsi. "Mtembwa, ninachojua sasa ndoto zangu zinaweza kutimia. Nitakuwa kama wanamuziki wakubwa wanaoabudiwa na watu kama miungu." Kelvin alitamani kama Mtembwa aelewe alichokifanya. Kwa mbali akaanza kujutia kumwambia rafiki yake wa muda mrefu waliopendana kama ndugu waliozaliwa tumbo moja, "Hujui ulichokifanya Kelvin. Kwa nini ukuniomba ushauri? Umewaza kuhusu Suzy?" Kelvin akajikuta akikasirika ghafla na kumkwida Mtembwa kwa hasira, kisha akamwambia, "Haya yote ni kwa ajili ya Suzy. Hata hivyo, haya ni maisha yangu, sio yako." Mtembwa akajitoa mikononi mwa Kelvin na kumpiga Kelvin konde la nguvu usoni, kisha akasogea nyuma na machozi ya hasira yakaanza kumtoka. Akaongea kwa sauti iliyojaa kwikwi za jazba, "Wewe ni mpumbavu Kelvin. Unadhani haya bado ni maisha yako? Sasa una kibali juu ya maisha yako. Wewe ni mtumwa wa shetani aendaye kinyume na maadili unayosimamia, atakayeharibu kila unachokithamini, atakayehakikisha kila sehemu ya mwili wako iwe majuto. Sitaki nikuone tena kuanzia leo. Tusijuane." Kelvin alitamani maneno ya Mtembwa yangempa tumaini juu ya maamuzi aliyoyafanya, kwani hata yeye moyoni alijua kuwa hayakuwa maamuzi sahihi. Bila kuongea chochote, Kelvin akageuka na kuanza kuondoka. "Titan." Kwa sauti ya chini, Mtembwa akatamka neno geni masikioni mwa Kelvin. Kelvin akasimama na kugeuka, kisha akamuuliza, "Umesema?" Na Mtembwa akamjibu, "Katika hekaya za Kigiriki, Titan ndio viumbe waliowazaa miungu.
kama wanamuziki unaowajua ni miungu, basi wewe utakuwa Titan. Mtembwa akaongea akiwa na uso wenye kuonyesha huzuni. Akamtazama Kelvin aliyekuwa akitaka kuongea kitu, lakini hakumsubiria aongee. Akaondoka na kuingia ndani ya nyumba yake. Kelvin akatazama nyumba ya mtembwa na kujisemesha moyoni, kwa heri kaka. Akiwa anaondoka, kumbukumbu ya sauti ya mwanamke ikasikika akilini mwake. Usiache wanichukue Kelvin, niokoe. Machozi yakaanza kumtoka. Akakazana kurudi kwake na taratibu akapotelea kwenye kiza cha usiku. Kelvin amefanya agano na shetani kupata kila alichokuwa akihitaji, umaarufu na utajiri. Lakini mbele ya rafiki yake kipenzi amedai kuwa agano hilo ni kwa ajili ya mwanamke aitwaye Suzy. Je, huyu Suzy ni nani? Na kwa nini Kelvin afanya agano na shetani kwa ajili ya mwanamke huyo? Na ipi gharama ya agano alilolifanya? Kupata kujua majibu ya maswali haya, usikose kufuatilia sehemu inayofuata ya agano na shetani.